Roho Mtakatifu. Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi, Biblia inaposema waabuduo halisi, kuna halisi na maana yake kuna feki. Kwa sio mwabudu feki, huyo mwabudu halisi. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na useme amen. Sema amen. Mungu anawatafuta watu kama hao waabuduo katika roho na kweli. Kunapo tumabudu Mungu katika roho na kweli, tukimpa heshima. Ukiweza kuinua mikono yako juu, tusihitaji kuhamasishwa. Ukiweza kumwabudu ukiwa umepiga magoti, ukiweza kumwabudu kwa namna yote, vyovyote unavyoweza kufanya, maadamu unaombeza na Roho Mtakatifu, maadamu unatoa heshima kwa Roho Mtakatifu. Hii ni heshima kubwa kwake. Tunapotoa heshima kubwa kwa Roho Mtakatifu, na yeye anashuka, anafanya mambo makubwa kwetu. Yeye akishuka anafungua vifungo, yeye akishuka anafanya mambo ya ajabu katika maisha yetu, kwa sababu hakuna mtu awezaye kutenda mambo ya ajabu katika maisha yetu, ni Roho Mtakatifu pekee. Yeye ndiye aliyebaki na kanisa. Kanisa limeachwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu tumeweka kando kama sio mtu wa muhimu. Roho Mtakatifu ni nafasi ya Mungu iliyo ya muhimu sana. Akishuka anashughulika na ndoa ya mtu, akishuka anashughulika na huduma ya mtu, akishuka anashughulika na biashara ya mtu, akishuka anashughulika na mahusiano ya mtu. Yeye akishuka anaponya, yeye akishuka anafungua, yeye akishuka anatengeneza mahali palipoharibiwa na shetani. Kwa naomba tuabudu katika roho na kweli. Praise team, karibu tumwabudu Roho Mtakatifu, na baada hapo tutakwenda kumwita Roho Mtakatifu. Utamwita kwa sema, utamwambia njoo kwangu Roho Mtakatifu, utamwonyesha maisha yako unataka wapi. Mambo ya Mungu unapokuwa shughulika na hapa, njoo kwenye ndoa, njoo kwenye mahusiano, njoo kwenye ndoa, njoo mahali popote, njoo kwa Mungu. Anasema niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Karibu. Tunaenda kumwishia mfalme mkuu wa majeshi, anaitwa Simba Kibina Ayubu. Izamisha roho yako katika vilindi vya uwepo, ingia ndani. Tunaenda kumwishia mfalme mkuu wa majeshi, anaitwa Simba Kibina Ayubu. Izamisha roho yako katika vilindi vya uwepo, ingia ndani. Yeah.
Thank you.
wanapita, wanapita. Shuka Bwana, shuka pale, shuka pale, shuka pale, shuka pale. Jaza, jaza, jaza kikombe, jaza Bwana, jaza nguvu zako, jaza mafuta, jaza mafuta, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Jehova. Mwekana ikalibu, mwambio anza
mwezi huu na Bwana. Geukia mwingine tena, mwambie anza mwezi huu na Bwana. Na kitabu cha Hesabu sura ya 10. Kitabu cha Hesabu sura ya 10. Isome maneno haya. Na tutakwenda kufanya yatupasayo. Kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 10. Kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 10. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamriwa na katika kuandama miezi kwenu, mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele za Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Na useme amen. Sema amen. Kitabu cha Amos, kitabu cha Amos, nabii Amos sura ya 8 mstari wa 5. Kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 5. Kwanzia mstari wa 4. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, nikisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Na sabato nayo tupate kuandika ngano? Mkipunguza efa na kuongeza shekeli, kidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu. Sema amen. Haleluya. Kabla tujaenda kuomba, kama nikukumbushe ama nikusitize kwa Roho Mtakatifu kwamba ni vizuri sana na muhimu sana, jambo lolote unapotaka kulianza ukaanza pamoja na Mungu. Haleluya. Jambo lolote unapotaka kulianza, kabla hujaanza anza pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao hawaoni muhimu ama hawajui faida iliyopo katika kuanza jambo lolote na Mungu. Kuna watu wanaelewa lakini wanapuuza. Kuna watu hawaelewi kabisa. Na kama ulikuwa unaelewa umuhimu wa kuanza jambo lolote na Mungu, uanze kuelewa leo kwamba ni muhimu sana jambo lolote unapoanza, anza pamoja na Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hata kama umeweka mipango yako vizuri, una fedha za kutosha kufanya mradi, una uhakika, umetengeneza mambo, naona yako vizuri,
wanasema hakuna atakaye kuzuia haipo. Unaweza kuzuiliwa njiani katika jambo ambalo umeanza peke yako, kwa sababu umeweka Mungu kando. Haleluya, haleluya. Watu wengi ambao walifanikiwa walijua waliwepo muhimu. Kila jambo anapoanza alikuwa anaanza pamoja na Mungu. Amina. Akisema Mungu nitangulie, nataka niende pamoja na wewe, usiniache hapa. Tutazama ndugu zetu wana wa Israeli, wakati Mungu anawaambia ya kwamba mimi sitakwenda pamoja na ninyi, nendeni peke yenu, watu watalia sana. Wana wa Israeli waliposikia kwamba safari hii tunaondoka peke yetu bila Mungu, wakalia sana, wakimtaka Mungu aende pamoja na wao. Walijua ya kwamba wakienda bila Mungu ni kitu gani kitakachotokea mbele yao, hawatafika. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu ameleta kwetu maarifa haya, ameleta kwetu mpango huu ambao alianza na wana wa Israeli. Aliwaona wana wa Israeli wanapokuwa ndani ya mwezi walikuwa na kumbana na misukosuko mingi, matukio ya ajabu yalikuwa yanatokea ndani ya mwezi. Ndani ya mwezi kuna mambo ambayo shetani ameweka humo. Mwezi huu wa tano ambayo tumeanza, huwa unajua ama ujui, kuna jambo ambayo shetani ameliweka ndani ya mwezi wa tano ili ukutane nao. Haleluya. Na hicho ndicho kilichosababisha wana wa Israeli wasione, wasimwone Mungu kwenye mwezi ambao wameanza nao. Ndipo Mungu sasa akasema aliwapenda wana wa Israeli kama anavyolipenda kanisa, akamwambia Musa, akasema waambie wana wa Israeli wanapoanza mwezi wasianze peke yao, waanze pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Mwezi unaweza kuwa umebeba mambo mazuri ya kwako. Mwezi unaweza kuwa umebeba ndoa ya mtu, iko binti ambaye ratiba yake ya kuolewa ni mwezi wa tano, na shetani anaelewa kwamba kuna binti ratiba yake ya kufunga ya kuchumbiwa ameomba muda mrefu, ya kwamba mwezi wa tano ndipo atachumbiwa. Shetani anaelewa, anaelewa kwamba kuna mtu fulani mafanikio yake yapo ndani ya mwezi wa tano, yale ambayo umeyaomba muda mrefu hujapata majibu yake. Mungu kwa kalenda yake anasema mwezi wa tano jambo hili nakwenda kumpatia mtu fulani. Ndani ya mwezi kuna majibu yako yamewekwa. Ndani ya mwezi kuna kazi yako yamewekwa. Umeomba kazi muda mrefu na Mungu alishapanga kwamba mwezi wa tano utapata kazi. Amina. Haleluya. Haleluya. Chochote ambacho ni cha baraka kwako kimewekwa ndani ya mwezi. Mwezi umebeba baraka za mtu. Lakini mwezi pia haujabeba baraka za mtu, lakini ndani ya mwezi shetani amepanga mambo mabaya kwenye mwezi huu. Amina. Ndicho kitu kilichowafungua Israeli. Waliingia kwenye mwezi kwa ahadi kubwa. Waliahidiwa kazi kwamba tarehe 16 mwezi wa tano utapata kazi. Wanashangaa tatu hajapata kazi na mtu hapati kazi tena.
kupata majibu mazuri badala ya kupata mema, wakapata mabaya. Wanajiuliza, mabaya haya yametoka wapi kwenye mazuri? Mbona tuko na matarajio? Shetani alikwenda kupanda uharibifu. Haleluya. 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 Kwa Mungu akamwambia Musa, akasema kila mwezi unapokuwa umeandama, makuhani watapiga tarumbeta kwamba mwezi umeandama na kesho ni tarehe moja, watu watakusanyika nyumbani mwangu ili kuniabudu mimi, ili kufanya mambo ambayo nitakuwa nimeelekeza. Wataanza kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Waliendelea kufanya hivyo kila mwezi na kuandama, tarumbeta linapigwa kesho tarehe moja kama ya leo. Manake kama jana tarumbeta ilipigwa alafu siku kama ya leo wote wakusanyika nyumbani mwa Mungu ili kuenda kumchukuru Mungu, kumtukuza Bwana kwa ajili ya mwezi walioingia. Sema amen. Sema amen. Waliendelea kufanya hivyo, waliendelea kuheshimu siku ya tarehe moja, siku ya mwanzo wa mwezi. Walikuwa na kusanyika, waliheshimu, waliheshimu siku za sikukuu, waliheshimu sabato. Siku ya sabato inapofika, waliheshimu. Siku ya tarehe moja inapofika, waliheshimu, walipenda na sadaka zao. Wakawa wanafanya hivyo. Kilichokuja kuharibu ule mpango mzuri wa Mungu ni pale walipopunguza umakini walioambiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanapoingia tarehe kama leo, wanapokusanyika, walipaswa waingie wakiwa wametubu dhambi zao, wasiingie na uchafu. Wakiingia basi waombe toba, lakini kitu kilichokuwa kimetokea, wanapokusanyika siku ya leo, walibeba sadaka zao, lakini hawakujali maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia kwa kinywa cha Isaya, akasema watu hawa wanaokusanyika kila tarehe moja ya mwezi wananitolea sadaka, waambie wasifanye hivyo tena, sadaka zao zinanichukiza, maana wanakusanyika lakini hawataki kuleta dhabihu. Wapi wote? Nachukia sadaka zao. Haleluya. Haleluya. Mtu aliye mwovu anapotoa sadaka na uovu wake, ile sadaka ni machukizo kwa Mungu. Unapoanza kutoa sadaka, lazima uhakikishe mahusiano yako na Mungu yako sawa. Anasema niondoleni, niondoleni sadaka zenu, nazichukia na siku zenu na siku za kuandama mwezi kwenu nazichukia, sitaki kuzisikia. Walipoteza umakini. Haleluya. Haleluya. Kilicho wapata wao, ule umakini uliondoka kwao, ule umakini unaweza ukaondoka na kwetu pia. Tukawa tunakusanyika nyumbani mwa Mungu kama hivi leo, tunakusanyika nyumbani mwa Mungu kama hivi leo, lakini umakini wa kumwabudu Mungu korona kweli ukawa upo. Tunakusanyika pasipo usafi, tunakusanyika na madhambi yetu, tunakusanyika na uchafu wetu. Wenzetu walifanya vile na sisi nawezeka. Tukawa tunakusanyika siku kama leo, tumebeba uovu, tuko hapa. Haleluya. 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 Jambo la pili ambalo lilipunguza maana ya sikukuu hii ya mwanadamu wa mwezi, watu walianza kufanya kwa mazoea. Sema kwa mazoea. Sema kwa mazoea. Sema kwa mazoea. Mazoea katika jambo lolote
yanapokuwa yameingia, ile maana inapotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Amos. Hawa ni watu kama wewe. Walikuwa nakusanyika siku ya kwanza, siku ya maandamo ya mwezi, mwezi umeandama jana, siku ya kwanza wanakusanyika nyumbani mwa Mungu. Wafanya biashara na kusanyika. Wanakusanyika hekaluni. Kilichokuwa kimetokea ni kwa sababu walianza kukusanyika kwa mazoea. Walianza kutoa sadaka kwa mazoea. Hawakufurahishwa na ile ibada ya siku ya kwanza ya mwezi. Wanasema mioyoni mwao. Wanasema siku ya mwanzo ya mwezi itaisha lini? Itaisha lini ili twende tukafanye biashara? Wako nyumbani mwa Mungu lakini wanawaza ibada ishe. Wanawaza ile ibada ya mwanzo wa mwezi ishe. Itaisha lini situondoke? Mungu anamtuma Amos akasema, nimesikia mawazo ya watu ambao wamezoea, wanaona kuanza mwezi na Mungu, kuanza mwezi na mimi, wanaona ni tabu, wanaona muda unakwenda, wanatamani masaa yaende, ibada iahirishwe, watu wakafanya biashara zao. Mungu alichukia. Haleluya. Amen. Haleluya. Tatizo lile lililokuwepo kwao ndilo tatizo lililokuwepo kwetu sisi. Nilisema Jumaa, tunaingia nyumbani mwa Mungu kwa mazoea. Ile furaha ya ibada haipo. Ule umakini wa kumwabudu Mungu haipo. Watu wako nyumbani mwa Mungu hawawazi ibada, hawawazi kumwabudu Bwana. Wako ndani nyumbani mwa Mungu wanafanya mambo yao, wako huko wanafanya biashara. Siku kama ya leo walikuwa wakifanya biashara, tabia ambayo imeingia kwenye kanisa letu, pia kwenye kanisa ya kizazi hiki. Watu wako nyumbani mwa Mungu, wako kwenye ibada, wanafanya biashara. Ibada hii itaisha saa ngapi? Na miongoni mwa vitu vilivyompoteza Mungu ameondoka kwenye ibada nyingi ni kwa sababu watu kiu ya ibada imekwisha, tumekimbizana na muda. Kuna watu wanauliza hii ibada itaisha saa ngapi, twende tukafanye biashara. Kuna watu wako humu wanafanya biashara kwa njia ya simu. Tuko Yesu akaingia karuni. Haleluya. Haleluya. Akaingia karuni akawakuta watu wanafanya biashara. Makuhani wako wanaangalia, wanaoko wanaangalia. Mwenye hekalu alipoingia, akaingia lazima katika kikoto, akaanza kupindua meza, akapiga vile vitu, akasema imeandikwa, nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Leo tumegeuza, tunafanya biashara ndani ya kanisa. Tumewasha simu. Unajibu. Hii kanda, hicho kitenge,
mahali atafika niuze shida. Unajibu. Hata kama sisi tunafanya biashara. Heshima ya nyumbani mwa Mungu imepotea. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mambo haya yameandikwa, yameandikwa ili kutuonya sisi kama wenzetu wanasema, wanasema ibada itaisha lini? Twende tukafanye biashara. Kuna watu wanasema ibada inakawia. Tunataka tutoke hapa, twende tukafungue biashara zetu. Na leo ni siku ya Bwana. Bwana Yesu nafsiriza. Bwana nafsiriza. Haleluya. Haleluya. Wafanya biashara, wanaofanya biashara za kusafirisha abiria, wamewacha simu zao wazi, wamewacha on. Kwa message kakiingia, njoo nichukue niko kivule. Natoka na kwenda kuchukua huko kwenye ibada, huko nafanya biashara. Yesu akasema, imeandikwa nyumba yangu haitakuwa nyumba ya biashara, itakuwa nyumba ya sala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Na huko ndiko kuabudu katika roho na kweli. Unapoingia nyumbani mwa Mungu, huwazi mambo ya biashara. Unapoingia nyumbani mwa Mungu, huwazi mambo mengine. Huangalie muda. Ibada itaisha sana ukiingia nyumbani mwa Mungu. Sasa leo ni Jumapili, ni siku ya kuabudu. Leo haiko hivyo. Leo haiko hivyo. Tumetengeneza ratiba, tunakimbizana na nafasi za watu. Tumoja anaambia, akanaambia lazima mwana pevu itaka Mungu aje mahali, aje mahali. Lazima mwe na muda wa kutosha wa kusifu na kuabudu. Nikaambia sio kanisa la leo. Kanisa la leo nataka mtu akiingia nyumbani mwa Mungu ni saa moja na nusu, masaa mawili akiingia saa nne. Hawezi kuja asubuhi, anakuja saa nne, alafu anataka saa sita aondoke. Huyo amekuja kuabudu. Mungu hatafuti watu kama hao. Mungu anamtafuta ambaye anasema siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Nina hamu, nina shauku. Itafika saa ngapi kama Daudi alivyosema? Jumapili itafika saa ngapi? Nenda nyumbani mwa Bwana. Leo shauku imeondoka. Leo watu wanakimbizana na muda, na ndio maana hatumoni Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukimbizana na muda. Tukimtaka Mungu, lazima muda wetu kama wa leo tuwache kwa Bwana. Haleluya. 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 Siku kama ya leo tusiwe kama wale ndugu waliosema ibada itaisha saa ngapi. Siku ya kwanza ya mwezi itaisha saa ngapi twende kwenye biashara? Tusiwe kama hao. Jumapili tuitende kuwa ni siku ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tukienda mpaka saa saba tunasema haleluya. Tukienda mpaka saa nane tunasema haleluya. Tukienda mpaka saa tisa tunasema haleluya. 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 Kanisa la kwanza, ndugu zangu, lilikuwa hivyo. Mpaka Mungu, mpaka Paulo na ubiri alihubiri mfululizo kwa masaba marefu mpaka otipa na anguka. Hayakuwa masaa machache. Yesu alikaa na wanafunzi, alikaa na mkutano siku tatu. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu. Amekaa na jangwani, anawafundisha, hawajala chochote, hawajaondoka kwenda kununua chakula. Wapo sio kama sisi. Sisi hatuwezi kuvumilia hata masaa mangapi bila kula chakula. Tunachelewa kwenye ibada kwa sababu ya chai. Tutaka tuingie nyumbani mwa Mungu tumeshiba. Ile
kiu haipo. Haleluya. Haleluya. Ungekuwa na kiu ya ibada, usingekuja muda naokuja, usingeingia saa nne, usingeingia saa tano, ungejua ratiba inaanza saa mbili na nusu, Sunday school inaanza na mimi lazima niwepo. Walio na kiu wanafanya hivyo. Hawa na kiu. Haleluya. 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 Hao wana kiu. Wanasema Jumapili itafika lini? Ninge. Sio kama tunafanya sisi hapa. Kama tunafanya kina nani? Waimbaji. Nakuja mapema saa moja nimekuja hapa. Ndio nimechelewa, nimekuja saa moja tunangapa. Mekuja mevaa ndara, mekuja mevaa matishirt, mekuja mtuashia vyombo. Vyombo mkishawaza, tukishaimba hao mnachomoka. Na mnaona sawa tu. Mwezi kabuna Mungu hivyo. Haleluya. Haleluya. Mkitaka tudanganyane, tudanganyane hivyo. Utamwona Mungu na mnaona kuabudu. Utamwona Mungu na mnaona kutumika. Utamwona. Waliomwona Mungu, haleluya, walijikana, walisema Jumapili ni siku ya Bwana. Sina nitakwenda nyumbani mwa Bwana, nitakunywa chai, sijanywa chai, nitakwenda nyumbani mwa Bwana. Hao ndio waliomwona Bwana. Sio wewe unavyofanya, sio unavyofanya. Unatuashia vyombo, unaondoka nyumbani. Sunday school haina maana kwako, ibada ya Kiingereza haina maana kwako, unakuja tena kuja kutimbia sifa. Sio hivyo unavyofanya, hamtamwona Mungu. Hamtamwona Mungu. Jilinganishe wewe. Haleluya. Haleluya. Jilinganishe wewe unayekuja. Kuna watu wamekuja hapa kabla ya saa moja, wako hapa wamekuja na siwaoni, wamerudi nyumbani. Wewe umekuja baada ya saa moja, umechelewa kuja, alafu unakwenda nyumbani. Kuna mtu kaja saa 12 yuko hapa, saa 12 yuko hapa, yuko hapa, hajarudi nyumbani, yuko hapa, anaendelea na ibada mpaka leo. Hivi kati ya wewe na huyo mtu, nani anatokewa haraka na Mungu? Nani anapata kibali kwa Mungu? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema mambo ya Mungu ni magumu kweli. Ni magumu, watu hatutaelewa. Hatujaelewa huyu Mungu mambo. Hatujaelewa. Daudi, huyu Jehova huyu, hatujaelewa bado. Tunamfanyia mzaha. Hatujaelewa. Tungeelewa Jehova. Nasema tungekuja kwenye ibada, tungeabudu, tungekaa kwenye ibada. Tusingekimbia kimbia, tusingefanya biashara kwenye simu, tungekaa tumetulia. Tunasema leo ni siku ya Bwana. Namna hiyo tungemwona Mungu anatembea, tungemwona Bwana, haleluya, anashuka. Watu wamekaa siku tatu bila kula chakula, mpaka siku ya tatu Yesu anasema watu hawa makutano, asema wanafunzi wale makutano, anasema watu makutano hawa wasije wakazimia njiani. Sipendi ni urufu wangu. Wamekaa nimekaa nao siku tatu. Mimi sitaki mchezo. Haleluya. Mimi binafsi, haleluya. Mimi binafsi nilipoamua kuokoka. Nilipoamua kuokoka. Nikasema nimeokoka, sitaki mchezo. Nilimjua. Nilijua nikiwa mpuzi mpuzi kama wengine sitamwona Mungu. Niliamua. Haleluya. Haleluya. Niliamua, nilisema sitakuwa. Sitakuwa tangu nimeacha, tangu nimeokoka. Nilisema mimi sitakuwa. Nilipookoka tu, nilipookoka. Nilipookoka. Nilipookoka tu. Nilikuwa nacheza pool.
nilipookoka tu ile kiu ya mpira ikakatwa. Niliendelea kufuatwa, watu wananiambia, wanaambia njoo, hatutaroga, njoo endelee kucheza, tutakutegemea, njoo, nilibembelezwa, njoo. Nilisema kiu ya mpira imekatwa. Sikuwahi kucheza mpira. Simaanishi mpira ni dhambi, lakini nilipookoka Mungu alijua, alisema mambo haya jiepushe nayo. Tangu nimeokoka nimekuwa moto wa sobari, sijawahi kupoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijawahi kuchelewa kwenye ibada, sijawahi kuchelewa. Nilikuwa nakaa mbali mdogo na leo nakaa mbali mahali pa kuendesha baiskeli, naendesha baiskeli masaa matatu, lakini saa moja na dakika 30 nimeshafika kwenye maombi. Saa moja na dakika 30 naendesha masaa matatu. Sijana chai, sijana chochote, ninakaa kwenye ibada. Ibada imekwisha, nasimamia vikao, vikao vikiisha mchungaji anasema njoo, kuna kikao, naondoka tena mpaka saa moja kasoro. Sijamwambia mchungaji naomba niondoke, nilikuwa na hofu kumwambia baba naomba niondoke, nakaa mbali. Najua naelewa kwamba nakaa mbali, na mimi najua kwamba nakutumikishia aje, naomba niondoke, nakaa mbali. Anamaliza kikao saa moja na nusu, nachukua baiskeli mwendo wa masaa matatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo tuna historia, Mungu, tuna historia. Nasema tuna historia, tumetengeneza historia, historia ya tunaongea inazungumza. Sikuwahi kutoa tumoja kanabila mweba mwela, acha tuacha Mungu akuinue, acha Mungu. Nakufahamu, nafahamu ndugu zangu. Tukitaka tumuone Mungu, tuache mchezo na Mungu. Ni kufa au kupona. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na hii ni maamuzi ya kwako peke yako, ndio utakayeamua, ndio utakayeamua. Saa moja haiwezi kunishinda. Na mshangaa kiongozi anayeshindwa kufika saa moja kwa hiyo mshangaa, na kwambia mimi na ndoto utafika, na ndoto utaifikia. Jidanganye, nitafikia, nina ndoto, nina ndoto kubwa, utafika, utafika, utafika. Saa moja na kushinda, sema akutembea na ikakumi mbele, unashindwa kufika saa moja, inakushinda. Na wewe ni kiongozi, na wewe unaokota, unapoteza muda, utafika kokote, utazeeka tu. Lazima ukujikane. Haleluya, haleluya. Lazima ujikane, ubebe msalaba wako. Unasema nabeba msalaba, ninamfuata Yesu potelea mbali, nina chakula, sina chakula, nitamfuata Yesu potelea mbali, nina hiki, sina hiki, nitamfuata Yesu. Hakuna sheria itakayokuwa ngumu kwangu, nitamfuata Jehova, nitamfuata. Haleluya, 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 haleluya. Tumefanya, tunafanya ibada zetu kwa mazoea, tunaingia kanisani kwa mazoea, tunaingia na kutoka ni kwa mazoea tu. Ibada, maana ya ibada imeondoka. Ibada itaisha saa ngapi ili tuondoke? Lazima tutoke huko. Haleluya,
Hallelujah. Tukitaka tumone Mungu, lazima tutoke huko. Lazima tuone kutimia. Lazima tuone kwa majanji. Ya kwamba hakuna kitakachomzuia kumwona Bwana kwa timu. Hakipo, nitamfuata Mungu, nitamtii Mungu. Hakuna sheria itakayokuwa ngumu kwangu. Leo ni sheria ngapi atuzifanye? Mambo mangapi tunafanya? Mambo mangapi tunafanya? Unasema nani ni vipi? Nani anaweza kunifuata ni vipi? Lazima kusiwepo maneno gumu kwetu kama tunataka Mungu, sema amen. Sema amen. Wangapi wanamtaka Mungu? Wangapi wanamtaka Mungu? Kama unamtaka Mungu, geuka leo. Badilika leo. Usiende kama wengine wanavyoenda. Amua peke yako, beba msalaba, tazama peke yako. Usiangalie mke, usimwangalie mume, usiangalie mtoto, usiangalie mzazi, usiangalie kiongozi. Beba msalaba, mfuate Yesu liwalo na liu. Pote mbali, nitamfuata Yesu. Ni hao Yesu anao watafuta, watafika mbali. Hivyo ulivyo, utafika kokote. Haleluya. Haleluya. Hivi unaenda hivyo, hivyo ulivyo. Na Ukristo huo, Ukristo kama mlenda, utafika kokote. Tutaendelea kutiana moyo hapa. Haleluya. Inamini? Nimedhaminia. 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 Haleluya. Nasema nimedhaminia. Nimedhaminia kumwandama Mungu kwa gharama yote. Nimedhaminia mpaka kieleweke. Hakuna kupoa. Sema amen. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie badilika leo. Wokovu ni gharama. Haleluya. Wokovu ni gharama. Siku ya mwanzo wa mwezi itaisha lini tukafanye biashara? Tusiwe kama wao, tuamue kumfuata Mungu kwa utimilifu. Niposa hakuna chochote kitakachozuia kufika kwenye hatima. Hakitakuwepo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana neno hilo. Mungu alipoambia waanze mwezi na Bwana, kwanza alitaka wawe na nafasi ya kumshukuru Mungu. Na leo tunataka tutafanya mambo ya yafuatayo. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Tumetoka mwezi wa 4. Mungu ametuvusha mwezi wa 4. Tumeingia mwezi wa 5 tarehe ya kwanza. Sisi si bora kuliko watu wengine. Haleluya. Haleluya. Sisi si bora kuliko watu wengine. Una mafahamu wangapi ndugu zako, jirani zako ambao wamepotoka na mabaya, wameyashuhudia, wanafunga biashara zao, mitaji yao imekufa, imekata. Ni ambapo mwashuhudia wanafukuzwa kazi mwezi wa 4. Ni ambapo mwashuhudia wameuguza, wamegoma sana. Lakini wewe, haijakuwa hivyo kwako. Si kwamba wewe umekuwa mwema kuliko hao. Haleluya. Amen. Haleluya.
Kitabu cha Zaburi 130 mstari wa 3. Zaburi 130 mstari wa 3. Kama Bwana angelihesabu mabovu yetu, ni nani angesimama? Kama Bwana angehesabu hayo makosa niliyofanya kwezi mmoja wangu, kuna mambo mangapi ambayo nitakiwa kuyafanya yafanye? Kuna dhambi ngapi ambazo umezifanya? Kama Bwana angekuwa anafuatilia hayo, usinge kuwepo tarehe moja ya leo. Ilipaswa hata kazini ufukuzwe, ilipaswa pengine hata msala wako usipokee, ilitosha. Ingetokea pengine hata biashara ingekufa, ungepata ajali, lakini Mungu hakuangalia uovu wako. Amekuvusha, amekuingiza mwezi huu wa tano. Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Hata kama mwezi wa nne ulikuwa ni mwezi mbaya kwako, Biblia inasema shukuruni kwa kila mtu. Mwenye moyo wa kushukuru anashukuru, hata kama amepatwa na mabaya bado anamwambia Mungu asante. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tutakwenda, tutamshukuru Mungu. Lakini jambo la pili tutakalofanya, tutamwomba Mungu msamaha kwa yale mabaya ambayo tuliyatenda mwezi wa nne. Unakumbuka ni mangapi ulimtenda Mungu dhambi? Ni makosa mangapi ambayo umeyafanya mwezi wa nne? Tunapoingia mwezi wa tano, tuingie tukimwambia Bwana, tunaomba utusamehe, tujitakase ili Mungu awe pamoja na sisi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Lakini jambo la tatu tutakalofanya ni kumtaka Mungu aende pamoja na sisi mwezi wa tano. Tunapanga tarehe moja ya leo, twende pamoja na Mungu. Kila jambo tutakalofanya mwezi wa tano litatokea. Tusiende peke yetu, tumwambie Mungu enda pamoja na sisi. Sema amen. Kwenye biashara aende pamoja na sisi, kwenye mipango yetu aende pamoja na sisi, kwenye ndoa aende pamoja na sisi, kwenye mahusiano yetu, kwenye ndoto na popote, Mungu aende pamoja na sisi. Sema amen. Sema amen. Jambo la nne tutakalofanya ni kunenea mema mwezi huu wa tano. Unautabiria mema. Haleluya. Tunaenda pamoja. Tamka mema. Utamkie mema mwezi huu wa tano. Hata kama kuna uharibifu unaona, unaona kama kuna jambo baya linatokea, wewe utakachofanya ni kutabiria mema mwezi huu wa tano. Naona uzima. Shetani anakuonyesha mauti, wewe unasema unaona uzima. Naona nainuka. Naona hiki. Tamka mema kwa kinywa chako. Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chako. Kwa hiyo tukisema sasa, anza kusemea mema mwezi wa tano. Utakusemea mema, utapanda mema, utatamka baraka. Mwezi wa tano ni mwezi wa kwangu. Haleluya. Utakataa mabaya. Lakini jambo la tano tutakalofanya ni kung'oa mabaya yote kwenye mwezi wa tano. Nilisema mema yanaweza kupangwa na Mungu, lakini shetani anapanga mambo mabaya kwenye mwezi husika. Anaweza kupanda ajali, anaweza kupanda uharibifu, anapanda ufukuzwe kazi. Sasa kama amepanda ufukuzwe kazi, amepanda magonjwa, amepanda mauti, sisi tutakachofanya, tutang'oa kila kilichopandwa na adui. Sema amen. Amen. Sema amen. Jambo la sita la mwisho, tutakwenda kugawa baasha ambazo mwezi wa tano tutatoa sadaka na tutatoa sadaka ya shukrani ya kutuvusha mwezi wa nne na kutuingiza mwezi huu wa tano. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen.
Angalizo langu usifanye kwa mazoea. Haleluya. Maana unapoondoka, shauku inapoondoka, mazoea yanakuja. Na unapofanya kwa mazoea, nitachukua baasha kwa mazoea, nitaweka chochote kwa mazoea, hutaona matokeo. Weka sadaka, fanya kitu chochote kizuri sasa na kufanikiwa kwako, ili uone matokeo ya hicho unachokifanya. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Kwa hiyo tuomba kila mtu aliye mtu mzima, tofauti na watoto, utachukua bahasha. Lakini kama usikii kuchukua bahasha, ni bahasha mbili mbili, usikii kufanya hivyo, unaruhusiwa kuto kuchukua. Tunazo bahasha nzuri, hatujaandika majina, hiyo ni mali ya kanisa, ni mali ya Mungu. Utachukua na utarejesha, ni kama unavyochukua chupa za soda, sio ya kwamba utachukua majina. Kwa kuchukua bahasha, hakikisha bahasha siku ya Jumapili ama kwanza Jumatano unaanza kurejesha kuweka sadaka yako, na siku ya mwisho ya kurejesha ni siku ambayo tutakuwa tunamaliza hata mwezi wa Bwana, siku ya Jumapili ijayo. Haleluya. Kuna mmoja ambaye anasaidia bahasha hapo. Tutaanza na nini? Sadaka unayoweka inaenda kufanya kazi ya Mungu, itakwenda kugharamia gharama za semina, lakini pia itakwenda itaendelea kutengeneza kazi ya Mungu hapa kanisani. Na timu ndio wanafanya kazi hiyo, wanafanya mahesabu, wanazitunza sadaka. Kwa hiyo ukichukua utahakikisha unarudisha siku ya kutoa. Haleluya. Amen. Bahasha hizi zimechapa Evangelistic Assemblies of God Mbambe Kisewo, hii ndio sadaka yangu ya shukrani kwa kumaliza na kuanza mwezi. Kwa mtu atachukua bahasha mbili. Unaweza kuchukua bahasha mbili. Unaweza kutoka na kuchukua bahasha mbili. Hii hapa, hii ndio sadaka yangu ya mwezi. Sadaka yako ya mwezi, mwezi wa tano huu, utolee sadaka. Kitabu cha Hesabu sura 28 mstari wa 10. Mstari wa 10 imeandika hivi kwamba hii ndio sadaka yangu kila mwezi. Kwa hiyo mwezi wa utore sadaka. Haleluya. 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 Sadaka inaongea. Sadaka utakayoitoa ndio imebeba package yako ya mwezi wa tano. Sadaka itazungumza kwa baada ya mahitaji yako yote ya mwezi wa tano. Kwa maana kila mwezi tunaotolea sadaka. Lakini sadaka basi hii ni sadaka ya shukrani. Mungu amekusaidia, umeingia mwezi wa tano, amekuvusha mwezi uliopita, inawezekana ulikuwa mbaya, ungetamani uingie mwezi wa tano, mwezi wako upite, Mungu amekuvusha, sasa utolee sadaka ya shukrani inayofanana na yale ambayo Mungu ameyatenda kwako. Sema amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tunaomba sasa Sunana nisaidie kugawa hapa. Wapewe tu watu wazima. Basi mbili. Wapewe tu watu wazima na utaandika jina. Ukitaka ufahamike ni nani, basi utaandika karatasi humu ndani. Mimi ni fulani, na kama na mahitaji yako utaweka huko bila kuandika jina. Usiandike jina kwamba siku nyingine anaweza akatumia mtu mwingine. Ukiandika jina manake tutakuwa tunapoteza muda kumsoma huyu ni nani ni nani. Usiandike jina lolote, na kiwango unachotaka tumtoe sadaka yako usiandike. Kwa hiyo tunze, tumechapa kwa gharama kubwa, tunza, hii ni mali ya Mungu. Na usiende kaidampu huko kaitelekeza huko,
itapotea. Kwa hiyo tunafanya mahesabu zimebaki ngapi, zimekwenda ngapi. Na kwa matano tutaendelea kugawa. Tuko ambao na imani ya kuchukua. Baada hapo tukishagawa praise team, tutakuja hapa tutaabudu, alafu tutaongoza, tutakwenda kuombea mambo haya. Tutaanza kumshukuru Mungu. Usiandike jina na ukienda itunze, watoto wa storage itunze, ni mali ya Mungu, imepokea itunze. Timu watakuwa nakuja hapa ili tumwabudu Mungu, alafu tutakwenda tutamshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa ambao Mungu amekutendea, amefanya mambo mazuri kwako, amekuvusha, amekuepusha na mabaya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele, wema wake ni mkubwa. Kwa hakuna mtu asiyekuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Hata kama unaona uona jambo wote, lakini Mungu amekupa uzima, Mungu amekuokoa na mabaya mbalimbali, lazima una sababu ya kumwambia Mungu asante. Ndicho ambacho Mungu anataka tuwe tunakifanya. Unapochukua tafadhali, usiende kudampu nyumbani, utairudisha. Mwisho wa kurudisha ni Jumapili ijayo. Ulipokaa nayo nyumbani, basi turejeshie hata kama uliweka sadaka yetu. Na kama una imani uwezi kuchukua, unaweza usikaacha tu kuchukua. Maana ni kwa faida ya kwako, lakini ni faida pia kwa Mungu. Unapotoa sadaka, Mungu anapata faida, lakini wewe unapata faida kubwa zaidi, kwa sababu Mungu anakutendea ni makubwa zaidi kuliko sadaka ambayo utaitolea. Tolea Mungu sadaka nzuri sawasawa na kufanikiwa kwako. Na hizi ndizo ambazo tunakwenda kulipa gharama za semina. Tuna mwalimu anakuja, tuna mambo mengi tunakwenda kutangaza. Kwa hiyo kadiri ya kufanikiwa kwako utafanya hivyo. Kwa hapo zoezi likisha, imba duda uponyaji, imba duda baraka, itakuepushia ajali. Hatutamki tu, lakini tunaambatanisha na sadaka zetu. Basi wewe ukisha kupata, simama mahali ulipo. Wale ambao wako bado sijapata, pokea tukio na simama kivyovyo, ili tukupoe wakati. Sasa tunafanya yote ni maelekezo ya Mungu. Mungu alituambia tufanye hivyo, Mungu alisema ndio tufanye hivyo. Kanisa na mahali hapa, Mungu alitupa na tupenda, akatupa ufahamu. Wala hatujajitungia, wala hatujaiga kwa mtu. Mungu ambaye alisema tufanye hivyo, na ndio maana tutamwona akifanya mambo makubwa hapa kanisani, kwa sababu Mungu anatupenda, anatupa maelekezo nini tufanye. Naweza kunyosha mkono wako juu. Tutakuwa na dakika chache chache za kuomba. Kwa unaposema ombea jambo hili, omba kwa kumaanisha. Dakika chache tutakuwa tunaomba ili tuendelee na vikao vingine baadaye. Wakati huu tufakari vile ambavyo Mungu amekuvusha mwezi wa nne, ulipokabeba vitu vingi sana ambavyo shetani alikuwa kusudia juu yako, lakini Mungu amekuepusha navyo, lakini amekupa mwezi mwingine wa baraka mbele yako ambao ni mwezi wa tano. Rapasakaraboshi, unaweza kumwambia sina jambo la kukupatia wewe Yesu, unajitoa kwa ajili ya maisha yangu, sina namna ambavyo naweza kukulipa. Niko mahali hapa siku hii ya leo, uwe ni mwema katika maisha yangu. Weka mkono wako juu.
kuomba, anza kumshukuru Mungu aliyekusaidia. Shukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Wewe unajua kila ambacho Mungu amekutendea. Mwambie Baba ninakushukuru. Wala mimi sikustahili kuingia mwezi wa tano. Sikustahili Bwana, ni kwa sababu ya wema wako. Ni kwa sababu ya fadhili zako. Sikustahili Bwana. Tunaona uzuri wako Jehova, tunasema
sema mwambie asante, mwambie Mungu asante, mwambie asante kwa mjumbe wako, leo wako mzuri, uyo yukute, ni mzuri lakini haona haya, shukuru Mungu kwa ajili ya mke wako, mwambie Mungu asante, kwa ajili ya watoto wako, mwambie Mungu asante, kwa sababu unakula, mwambie Mungu asante, kwa sababu unaishi, mwambie Mungu asante, asante kwa ajili ya wazazi wangu, asante kwa ajili ya watoto wangu, mwambie Bwana asante, umenipa wazazi wazuri, umenipa mume mzuri, hata kama una maumivu, kwa ajili ya mke wako, mwambie nakushukuru, mwambie Baba nakushukuru, bado ni mke wangu, bado ni mke wangu, bado ni mzazi wangu, ninakushukuru Bwana, uliniponya Jehova, na hata ugonjwa huu, Baba utaniponya, mwambie Bwana asante, hata kama mke wako, yuko anakusumbua, mwambie Bwana asante, hata kama mke wako, yuko anakusumbua, usiache kumwambia Mungu asante, mwambie asante, unapomwambia asante, kwenye maumivu, yeye anatengeneza, wimbo huu, Bwana asante, wanapokea shukrani hizi, wanapokea sifa hizi, pokea shukrani hizi, pokea shukrani hizi, Baba pokea, Baba pokea, pokea hizi shukrani, pokea hizi shukrani, pokea hizi sifa, pokea hizi shukrani, pokea machozi haya, haya ni machozi, ya kumwambia Mungu asante, Bwana pokea, kanisa la Kalvari pamoja, tunakushukuru Bwana, pokea shukrani hizi, pokea shukrani hizi, Baba huyu, pokea shukrani zake, pokea shukrani za mwanamke yule, pokea shukrani za binti yule, wako watu wa Mungu, umewatendea mema. Bwana umetutendea mema, kama Bwana akihesabu maovu yetu, nani angesimama leo? Nani angepona leo? Nani angekuwepo leo? Nani angekuwepo leo? Ni mangapi umemtenda Bwana mabaya, lakini leo upo. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Katika mabaya hayo unayofahamu uliyatenda, hebu kuja mbele za Bwana, anza kutubu sasa, anza kuomba msamaha sasa kwa hayo magomu ambao Bwana alikukumbilia, anza kutubu sasa, omba toba sasa, mwambie Bwana ninaomba toba, mwambie Bwana ninaomba rehema, ikweli nilikutenda dhambi, ninaomba toba Bwana, sikuwa mwaminifu kwako, mwezo neoto sikufanya kwa uaminifu, ninakumbuka Bwana ulinionya, lakini nikatenda dhambi, omba msamaha, omba msamaha, mwanamke omba msamaha, binti mwombe msamaha, kijana mwombe msamaha, mwambie Baba nakuomba msamaha, Roho Mtakatifu nakuomba msamaha, ili kuhuzunisha, ili kuhuzunisha, ili kuhuzunisha, naomba toba, naomba rehema, naomba nitakase, ninatubu leo, hebu tubu leo, hebu tubu leo, hebu tubu leo, hebu tubu leo, tubu leo, tubu, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, ndugu zangu omba msamaha, omba toba, yeye tunayetaka endelea, yeye ni mtakatifu, omba msamaha, usinipe haki mwenyewe, usijihesabie haki, usijihesabie haki, usijihesabie haki, Daudi akaomba rehema, Daudi akaomba msamaha, Daudi akaomba toba, naomba toba, omba rehema, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, nimekwenda kwa ukaidi, nimechupaza shingo yako, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nirehemu, mwambie Bwana nirehemu, uwe wema aliyokutendea, usikupe kiburi, ya kwamba wewe ni mtakatifu, mema aliyokutendea, yasikupe kiburi, ukajihesabia haki, ukasema ni kwa sababu hii, hapana, ni kwa sababu wema wako, ni kwa sababu wema wako, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, ulituma neno kwangu, lakini kulikuwa neno lako, nikasukumia mbali, naomba msamaha, omba rehema, omba rehema, omba toba, omba rehema, omba rehema, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha.
watu wengine waelewi, watu wengine waelewi, watu wengine waelewi. Watu kinachoendelea, watu kinachoendelea, wako na shangato, watu kinachoendelea. Ninapata kumwambia Bwana, naomba msamaha, naomba msamaha. Ndio peke yako, ndio ugonjwa wako, unahitaji toba, unahitaji toba. Ndio hali yako, unahitaji toba, unahitaji toba. Shut up,
wako matumaini yako imebeba mitabu ulome wako inaaa wewe tabiri mema wewe tabiri Ezekiel atambiwa wewe tamka mimi nitaleta nyama nitaleta pumzi nitaleta pumzi wewe tabiri tabiri kuolewa tabiri kuchumiwa tabiri kuchumia tabiri ya mema kuyapa chakula matunda ya kinywa chake katika jina la Yesu ulipoona. Tunatangaza mema kwa kanisa letu la mahali hapa. Tutakuwa kama tulivyokuwa mwanzoni, bali itakuwa. Tunatangaza mema mwezi wa tano ya Jumanne kisewe ni mwezi wa fanaka, ni mwezi wa kunoka, ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kunoka, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa kufanikiwa. Mwezi wa tano, ewe mwezi wa tano, ni mwezi wa kwetu. Ewe mwezi wa tano, ni mwezi wa kwetu. Ni mwezi wa kunoka, ni mwezi wa kufanikiwa. Kanisa la mahali pamoja, la mahali hapa, tunalitabiria mema. Mwezi wa tano, ni mwezi wa kufanikiwa. Wa pepo
kutoka kwako. Wao sikiza kipepo. Shut up.
We don't have a problem. We don't have a problem. We don't have a problem.
Sure.
ninaachia baraka na mafanikio. Mwezi wa tano ukawa mwezi wa fanaka kwa watu wao, ukawa mwezi wa kufanikiwa wote wenye wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Wote tusema amen. Sema amen. Pili Yesu makofi. Na Mungu awabariki sana. Tuonane siku ya Jumatano tarehe 4 chapuu kamili, tutakuwa hapa. Mungu awabariki sana. Jambo la Mungu.